Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2023-24, ambapo michuano hiyo ikiwa inatarajiwa kupigika vikali sana pale nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2024, ambapo Januari 2024 tutashuhudia michuano hiyo ikiwa inaanza rasmi hasa mara baada ya kuweza kumalizika hatua hizi za makundi, ambapo hadi sasa kila taifa limekwishaanza kufahamu hatima yake. Kuna mataifa ambayo tayari yamekwishaanza kufanikiwa kufuzu kwenye michoro hiyo, na moja kwa moja hadi hivi sasa akiwa ameweza kujihakikishia safari hiyo ya kuelekea pale nchini Ivory Coast. Lakini pia kuna mataifa ambayo hadi hivi sasa tayari yamekwishaanza kufanikiwa kuyaaga rasmi mashindano hayo hadi hivi sasa, ambapo moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kuweza kwa kukutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti. Ni mechi ya kukamilisha ratiba, ambapo kila timu hapa imekwishaanza kufahamu hatima yake. Kuna timu ambayo iliweza kufanikiwa kufuzu, lakini kuna timu ambayo iliweza kuyaga rasmi mashindano hayo. Na moja kwa moja mchezo leo kati ya timu ya taifa ya Guinea Bissau dhidi ya timu ya taifa ya Sierra Leone ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Basi japo ni mechi hii, ambapo hadi hivi sasa kwa upande wa timu ya taifa ya Guinea Bissau, ambapo wako nyumbani kutokea kwenye uwanja wa Estadio Nacional 24 de Setembro, Bissau Guinea Bissau, na moja kwa moja mchezo kutokea kwenye group A wakiwa wana kibarua kizito sana dhidi ya Leone, ambapo hadi hivi sasa Guinea Bissau wapo kwenye nafasi ya pili wakifanikiwa kucheza mechi tano, mechi tatu wakishinda, mechi moja wakidraw, mechi moja wakipoteza alama 10 wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takribani 13 za kikamilifu. Lakini moja kwa moja hawa tayari wameshaweza kufanikiwa kufuzu. Lakini kwa upande wa Sierra Leone, wao kama wao wamecheza kuyaga rasmi mashindano hayo kwa kuweza kucheza mechi tano wakishinda moja, mbili wakidraw mbili, wakipoteza alama tano wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takriban tano za kikamilifu zaidi. Na hii ni michuano ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast. Endelea kwa nasi kwa break mkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.